Wakazi wa eneo la Angamani kwa Wanje, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wametoa makataa ya wiki moja kwa mbunge wa eneo hilo Badi Twalib kujenga daraja linalounganisha mtaa huo. Wakizungumza na meza yetu ya habari, wakazi hao wamesema daraja hilo ni muhimu kwa wakazi hao wanaoishi mitaa ya Maben na Miritini Estate, wakiwemo watoto wa shule na wafanyabiashara. Wakazi hao wakiongozwa na mzee wa mtaa Jaro Badru na mzee wa nyumba 10 Samu Katana wameelezea wasiwasi wao kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Njia hii ni kubwa. Barabara hii inapitisha raia wengi sana kutoka Maben, Miritini Estate, wapi na wapi wanaenda kazini EPZ. Watoto wa shule njiani hii. Wagonjwa njiani hii. Hakuna pikipiki ambayo inashuka kwa hii bridge. Wenye maduka huko wanalalamika pia. Maanake wanapoenda wholesale waletwe vyakula madukani mpaka wazunguke uwanjani Black Devil ndio uweze kuleta vitu vya dukani. Kwa hivyo tunakuomba tutengenezee hii njia, maanake ni njia ya kila mmoja. Watu wa Angamani kwa Wanje kusema kweli tumeachwa, tumetupwa, si barabara, si street lights, yani si tuko nyuma kabisa, sijui shida ni nini. Na kama ni kura tuapiga kura, tumepiga MCA, tumepiga mbunge, lakini hatujui shida iko wapi. Sasa kilio chetu kwa saa hizi, Mheshimiwa Badi, nasikia jana ulituma Mheshimiwa Wanyama kuja kutuambia wiki hii utatengeneza hii bridge. Tunakuomba Mheshimiwa Badi, hii bridge ututengenezee. Maana mimi najua serikali na ngoja kwanza maafa ndio itake reaction. Hataki tufikie hapo sisi. Nataka tuzibe ukuta kabla ufa bado haujaharibika. Badi Twalib, Badi tunakuomba. Najua wewe unatusikia. Kama ni proposal tushapeleka mpaka kwa ofisi yako. Mimi mwenyewe kamuona Hamza mimi mwenyewe. Tukaambiwa Ramla na Charles watakuja kutembelea waangalie hii bridge. Mpaka sasa karibu miezi 6 imekwisha. Mheshimiwa Badi tunakulilia wanaangamani kijichangamani kwa Wanje. Hii bridge uje ututengenezee. Kwa sababu hii bridge yasaidia watu wengi sana. Kuna watoto wa shule imagine wanapita na hii bridge kutoka Miritini mpaka kwa Jomvu Prema. Kuna Stanford ni shule, kuna Kings ni shule. Wote wanapita hapa hapa. Kuna watu wa EPZ, hii ndio njia yao. Sasa mwangoja sisi tukipita watoto wa buna maji ndio muje mtusaidie ama ni vipi? Wakazi wa Idha wameiomba ofisi ya mbunge huyo kushughulikia swala la taa za mitaani ili kuhakikisha wakazi hao wanaishi katika mwangaza na kuendelea na biashara zao usiku. Sisi tulikuwa tunaomba tutengeneze hii njia kufuka kwenda kwa shule ya Kings na hii njia kwenda kwa shule ya Stanford. Kwa sababu gani? Watoto wanaumia, sisi tunaumia, kifuko kwenda kwa shule tunaumia. Alafu kitu kingine nilikuwa naomba, mlikamwisi taa ya mlikamwisi. Usiku masaa tunaumia, hata mimi kiuno nilianguka hapa juzi nikitoka juu na mifuko yangu nikafuka nikienda nyumbani. Mlikamwisi taa ya mlikamwisi ni nzuri kwa sababu watu na wamama wengine wako hapa karibu na kwa Msekaso. Wamama wanatengeneza samaki hapa. Badala mama usisamaki hapa wanaenda paka kwa tuka ya Mburusiani, wanaenda paka huko juu sababu wanafuata taa tu na kasanduku kaka. Sasa hata sijui hiyo ni aibu au si aibu. Liliangusha mama jamzito, lilikuwa ni lambao, akaumia akapelekwa kwa Ubayo. Daraja liliangusha mtoto wa shule. Daraja lilikuja likaangusha kijana wa bodaboda. Ndio mimi nikasimama na wanakijiji wenzangu tukasema mbao zitolewe. Mbao zikatolewa. Tunangoja tutengezewe mheshimiwa. Tangu nijua mpaka saa hii mvua imerudi. Hatujui tufanye nini. Sasa ombi letu sisi ni daraja tupate. Hii barabara itengezwe, daraja tupate na tena tuangalie mwizi manake kwetu hata wamama wanaibiwa. Hatuna mahali kwa kujitetea, hatuna security yoyote. Aidha, wakazi wamedokeza kuwa katika mvua zilizoshuhudiwa hivi majuzi, nyumba ziliangushwa na maji, vile kushuhudiwa watu wawili wakinusurika kufa maji. Benedict Wayua mkoa ni kiongozi wa sauti ya Jomvu Kuu Ward, anasema wakazi wa eneo hilo waliweka daraja ambalo liliondolewa na maji. Hapa mahali palipeleka watoto na maji, watoto wawili. Kama wangekufa ingekuwa ni story nyingine tunaongea. Lakini bahati mzuri walinusurika. Ama tunataka tena wapelekwe kama 6-7 ndio sasa tu react. Kwa hivyo sauti ya Jomvu pamoja na wenyeji wa Jomvu, especially Jomvu Kuu Ward, wewe na mheshimiwa OJ, chukweni hatua na mfanye kitu cha kueleweka ili daraja lipatikane. Wawili wa shule walinusurika hapa na maji. Waliingia wakati mvua ikinyesha, bahati nzuri watu wazima walikuwa area ndio wakawaokoa hao watoto. Lakini kungekuwa hakukuwa na watu, au ingekuwa tunaongea habari zingine sasa hivi. Ila kuna watu wengine wanaumia ikiwemo hata mimi ni mwathirika wa maji. Mimi ni single mother, sina mkono mwingine, ni mimi nitoke niende kutafuta vibarua vya kufua
watoto wale kila aina ya kazi nitakayopata za dharubu, ili ndio kusaidia watoto wangu hata shule. Ila cha msingi ni maji. Nyumba yangu pia iko kwenye mtaro wa maji huko nyuma. Mvua ikinyesha niko hatarini na watoto. Kwa hiyo wote tunateseka hapa na matope na barabara, umeteseka na matope na barabara, hakuna ma street light. Ukienda maeneo mengine kama eneo bunge kama la kule Magongo, mataa kila mahali, makabro kila mahali. Tunashindwa, kwani mbunge wetu anafanya kazi gani ama pesa haitoki ya kusaidia? Sasa sisi tunataka tujue kuwa mbunge atakuwa anakuja nyakati za kutafuta kura peke yake, akishapigwa kura amepotea, tena nyakati za kutafuta kura peke yake ndio anarudi, hiyo ambao sisi tunaomba azingatie hili mswada. Kama hatozingatia, ajue raundi nyumbani 2027 asubuhi mapema aende nyumbani akalime. Ali Vincent, Benvin TV.